Kwa majina naitwa Estanyakio. Nimeka jera miaka 5. Nasikia niko na furaha sana juu nilikuwa naenda 2017 mwezi wa 6. Naweza tu shukuru president kwa hiyo amri alitoa jana tuachiliwe. Mimi hata nimechanganikiwa hata sijielewi. Sikuwa naona kama naweza enda home kwa hizo kwa kitendo yenye nilifanya. Nashukuru tu Mungu nasikia niko na furaha sana. Naitwa Nancy Kindi na nimekaa hapa 5 years. Na nilikuwa naenda next month tarehe 6 December ndio nimaliza kifungo ya miaka 5. Niko na furaha sana hata siamini hata vile tu niliitwa jina tu asubuhi akimini hata karibu hata nianguke sikuamini kwa sababu mimi naona anga watu wakivala hii hapa naona si kawaida mimi naona kama sitatoka sasa siamini bado hata saa hii. Unafurahia venye uko na nguo za raia? Nafurahia sana kurudia nguo zangu za hapo mbeleni zile nilikuanga navaa. Sasa hata niko na furaha sana kwa sababu sister yangu sasa ananikuja njela. Tutakuwa sasa tunakaa pamoja, tunakula pamoja, tunaongea kama tumefisiana sura hivi. Niko na furaha sana hata nikienda kuona mtoto wangu. Nilikuwa nimeuza pombe lakini hii kukua yangu ilikuwa nimeajiriwa. But kajua kakuja akanishika na nikapelekwa city hall. Wapi? Huko Nairobi. Likuwa also lishikiwa also. Hapo ndio lishikiwa. Wahisi vipi venye rais sasa anasema nini nyumbani? Sasa hii siendi kusa pombe nimeokoka vile nilikuja hapa sikuwa najua Mungu lakini sasa hii nimejua Mungu. Na nikienda huko siendi kurudi hiyo kazi naenda kutafuta kazi nyingine. Sirudi pombe tena. Umesema unaishia Mungu sasa. Sasa hii natumikia Mungu. Gracias.